kushika. Alafu anakuja na kaka kando yako hapo. Wakati nasema holiness, anafanya huduma. Alafu nasema wapendwa, lazima tembee kwa utakatifu. Anasema huduma ya mama ni muhimu sana kanisani. Tembea na mama. Akwa mtu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja ndiye anaitwa. Kwa hivyo kama mmoja ndiye ameitwa, kuna si na unajua asiye kama nyinyi katika huduma yenu umesikia kile nimesikia. Katika huduma yangu saa zingine unagundua kuna kondoo anataka kuongelesha lakini anataka mama ya mama ajue. Na kuna kondoo mwenye anataka kuongelesha anataka kuongea na nani? Na mama. Sasa usiwe mtu mwenye mtu anataka kuongelesha mama kuja kaa chini hapa. Ya, hebu sema kuna unataka kusema sasa. Hapana. Usifanye hivyo. No. Kuna siri yenye unaamini tu pastor peke yake. Uamini na bibi yake. Unaamini pastor peke yake. Na pastor pia kuna shida akishasema eh. Hmm. Kwa hiyo alikupiga hivyo. Ah. Juu naambia mama yake mama pastor. Unajua nani? Eh. Alikuja kwangu jamani kuna shida. Tuombee kabisa. Kuna shida ananiambia bwana yake ameenda kwa shida. Lakini usiambie mtu. Nyamaza na hivi kati yangu na nani? No. Kondoo alikwambia kufa nayo. Protecting the integrity of what? Of the sheep. Bwana Yesu asifiwe. Kunyenyekea polepole jamani.